Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akhi Nasor, tuko katika uzinduzi wa kisima ambacho kipo katika kijiji cha NGULU, kata ya NGULU, wilaya ya IGUNGA. Leo tarehe 11 mwezi wa kwanza 2021 tuko tukizindua kisima hiki ambacho kimetolewa sadaka na watu wa Omani chini ya usimamizi wa Nasor Abdallah. Alhamdulillah, huduma imeweza kukamilika vizuri kama inavyoonekana. Na hawa ni baadhi ya wakazi wa maeneo haya. Alhamdulillah, wanashukuru kwa sadaka ambayo imetolewa katika kisima hiki. Shukrani. Unaweza kuchota maji. Leo ni siku ya Jumatatu kama ilivyo maarufu katika kijiji cha Iborogelo. Huwa kuna mnada, kwa hiyo sehemu kubwa ya watu wengi wameenda katika shughuli ya mnada. Alhamdulillah, kisima kina urefu wa futi 25. Fundi ulochimba kina futi ngapi kisima chako? 25. Futi 25. Lakini alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, maji yameweza kupanda kwa kasi zaidi. Yaani maji yamekuwa yako chini. Alhamdulillah, huduma imekamilika vizuri. Na kisima hiki kimekosti shilingi 440,000. Hii ndio kosti ukichanganya pamoja na ile matumizi. Alhamdulillah, huduma imeweza kukamilika vizuri. Kwa hiyo kosti pamoja na matumizi inakuwa ni shilingi 440,000. Tunashukuru sana watu wa Omani kwa msaada wa kisima hiki ambao umefanyika katika kijiji hiki cha NGULU, kata ya NGULU, wilaya ya IGUNGA. Alhamdulillah, huduma imekamilika vizuri kama inavyoweza kuonekana. Na huyu ndio fundi ambaye alikuwa akipaka rangi katika kisima chetu. Tunashukuru kwa huduma hii, alhamdulillah imeweza kukamilika vizuri. Sisi watu wa kijiji cha NGULU, wilaya ya IGUNGA, kata ya NGULU, hatuna cha kukulipeni ninyi mlotoa sadaka hii, isipokuwa tu tunaombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kuwalipa kila la kheri. Allahumma amin. Rahmanur Rahim, Malik Yawmiddin, Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in, Ihdinas Siratal Mustaqim, Siratal Ladhina An'amta 'Alayhim, Ghayril Maghdubi 'Alayhim Waladdallin. Tusome ikhlas moja, kul wallahu tatu. Bismillahir Rahmanir Rahim, kul huwallahu ahadun Allahus Samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim, kul huwallahu ahadun Allahus Samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim, kul huwallahu ahadun Allahus Samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahadun. Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, wallahu akbar, walillahil hamdu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, ثم الصلاة والسلام على رسول الله سيدي صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم, وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم جمعنا بالعافية والسلام, وحققنا بالتقوى والاستقام, وعذنا من موجبات الندام. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. يا Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa rehema zako na baraka zako au ambao wametoa sadaka hii ya Rabbul Alamin. Walipe kila la kheri ya Rabbul Alamin, wakinge na mabalaa na mitihani, waondoshe matatizo na ambayo yamewakinga, yamewakuta ya Rabbul Alamin. Pale ambapo pana uzito katika maisha yao, katika amali zao, katika kazi zao, basi fanye wepesi. Na pale ambapo pana wepesi ya Rabbul Alamin, jalia kheri ya Rabbul Alamin. Ya Mwenyezi Mungu, kupitia sadaka hii iwe ni sababu ya kuwakinga na mitihani. Pia kama kuna ambao wametangulia katika familia zao, basi iwe ni sababu ya kurehemewa kwa aliko ya Rabbul Alamin. Waondolee shari, wakinge na fitina na husda ya Rabbul Alamin. Ijalia sadaka hii kuwa ni moja ya kukithirisha mali zao ya Rabbul Alamin, kwani wamejinyima kutumia mali hii, lakini wameweza kuitoa sadaka kwa ajili ya waja wako ya Rabbul Alamin. Wape kila la kheri na ondoshe kila la shari ya Rabbul Alamin. Bifadhili subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, imeweza kukamilika huduma vizuri ya Rabbul Alamin. Basi na sisi tunashukuru kwa kazi ambayo imefanyika na watu wa Oman chini ya usimamizi wa Al-Akhi Nasoro Abdallah. Kazi imeweza kukamilika vizuri. Mzee, una maoni gani katika hii sadaka ambayo ametoa ndugu zetu kutoka Oman kutuletea sisi watu wa kijiji cha Ntigu, kata ya Ntigu, kijiji cha NGULU, kata ya NGULU, wilaya IGUNGA? Tunashukuru tu. Tunashukuru. Asanteni. Basi na sisi pia tunashukuru kwa ushirikiano wenu. Kwa niaba ya watu wa Omani wanashukuru pia kwa ushirikiano wenu. Basi huduma imeweza kukamilika vizuri, kuanzia leo mnaweza kutumia maji, wananzengo wote ambao wako katika maeneo haya. Shukrani. Mama, karibu sana. Huduma imekamilika vizuri.
Asanteni.